Kwa majina naitwa John Kamau Moneki. Mimi ni mkaaji wa Molo na tena mimi ni mkulima wa Molo. Ile ukulima tunafanyaga Molo ni ukulima biashara. Mimi kama mimi ni mkulima wa viazi. Ukulima ni mzuri na uko na pesa. Kwa sababu gani? Mimi nitalima viazi mwezi tatu. Mtoto anaenda tamu tatu kwa shule, si ndio? Kwa hivyo akirudi shule nitaweza kuchimba viazi yangu hata kama ni kidogo. Niweze kulipa school fees. Kwa hivyo mkulima akiangaliwa mashida Kenya inaweza isha. Jina langu ni Sospita Useko Kiro, area ya Elemoro. Mimi ni mkulima hapa Moro. Sasa hii shamba hata ijalimu mara nyingine imekuwa kiboma. Hata tumekodesha hata mwenyewe angekuwa hapa na kueleza hata ukiangalia hii mavitu ya kiboma. Ndio hii. Sasa hii fertilizer ambayo Ruto anatupea hii si fertilizer nzuri, hata tungeomba KK mwenyewe atembee hata hii area. Akuja aone viazi ambao tunasema ati sasa hii ndio mbegu, hii ndio tunauzia mkulima. Ukiuzia customer hii anakuambia hataki. Tibia hata hii bia ni mbegu. Sasa tungeomba fertilizer apande hii ni DAP. Watu wangusie DAP ikuje saidi yetu. Inaweza kuja hapa tupate DAP ndio fertilizer ya maana hapa. Juu sasa kama hii shamba ingejaza roli mzima. Sasa unaona viazi yenyewe natoa. Na ningetira. Kwa majina yangu naitwa Eunice ama Mama Timo, na mimi ni mkaji hapa Kivunja. Na sasa kitu yenye mimi naweza sema ni kwamba sisi ni wakulima wa viazi na tulifurahia sana wakati nyumba ilikuja kujengwa hapa. Sisi tunafurahia wakati mbegu viazi zimeletwa, tunaajiriwa wa mama kama 50, wa mama 20. Sasa chenye tunaweza sema serikali itusaidie ni hii store yetu haina stima. Na wanasema watu wanasema lazima ikuwe na drip face ndio ipate tupate stima. Na hizi viazi zenye tunawekaga hapa zingine zinakaa ni mbegu, tunagojea zinaharibika haraka. Na kama tungepata kula ingekuwa mzuri, ndio hiyo viazi yetu ziweze kustahimili na zijaminate wakati unaofaa.